Hata tatizo sisi wa Kristo tunataka ushindi bila vita. Na hiyo haiwezekani. Ni kama unataka uzae mtoto bila tumbo. Hakuna mtoto anapitiaga puani. Watoto wote wanaingiaga wapi? Tumboni wanatoka. Lakini wewe unataka upate mtoto bila tumbo na bila ujauzito. Haiwezekani. Yani lazima miezi tisa ya maumivu, ya mateso, ya kubembeleza, badilisha mwendo, kukataa viatu vya juu, kukataa wanja, kukataa lipstick, na mwisho matokeo yake uone mtoto. Sema haleluya. Viko vitu Mungu anaruhusu vitokee kwetu. Kuna matatizo Mungu anaweza ruhusu yatokee kwetu. Kuna shida Mungu anaweza ruhusu zitokee kwetu. Kumbe hizo shida Mungu anaruhusu zitokee. Mungu anaruhusu matatizo haya yatokee. Anatuandaa kukabiliana na nyakati zinazokuja. Kuna nyakati zinakuja ambazo sio nzuri. Mungu anaruhusu pitie matatizo saa hii ili kesho ukabiliane na nyakati mbaya zinazokuja. Sema amina. Hakuna mtu anaweza hitimu bila kupita kwenye mtihani. Hakuna mtu anaweza itwa mshindi bila kupita kwenye vita. Ninaongea na kila anayepitia vita. Vita ulivyo navyo vinaandaa ushindi mbele yako. Hakuna mtu anaweza itwa mshindi kama hakupitia majaribu. Majaribu liyo ndani yanakuandalia cheo, yanakuandalia ngazi nyingine. Utakapofulia unakosa hela, utajifunza Mungu atakapokubariki hela utaichunga vizuri na utakuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Kila unayemuona anaitwa mshindi leo, anashuka airport watu wanapiga makofi, anashuka mahali watu wanamlinda na mlolongo ya magari, ujue